uwanja wa ulinzi kwenye kambi ya Langata hapa jini Nairobi. Na kwa sasa tunaungana na mwanahabari wetu Leila Mohamed ambaye atatupa taswira ya mambo wakati ambapo Jenerali Francis Ogola akishika hatamu kumrithi Kibochi. Leila, usikani kwako. Asante sana Frida Mwaka. Hapa unayoyatizama ni kwamba Jenerali Robert Kibochi na mke wake Tabitha Kibochi wanapokezwa zawadi na jenerali ambaye anaingia mamlakani, Jenerali Francis Ogola. Hii ni zawadi ya ng'ombe kutoka kwa makao makuu ya idara ya jeshi DOD, na ni mojawapo ya zawadi ambazo ameweza kuzipokea siku hii ya leo, ikiwa ni zawadi zaidi nyingine ambazo zimeorodheshwa ataweza kupokezwa. Hii ni hafla ya kumwambia kwaheri jenerali ambaye aliweza kuhudumu kama kiongozi wa jeshi la Kenya kwanza mwaka wa 2021 alipoingia mamlakani baada ya kustafu kwa Jenerali Samson Mwathethe. Hii leo anaondoka kazini na kumpokeza mwenzake ambaye anachukua usukani kuweza kuendeleza shughuli za kusimamia jeshi hili la ulinzi. Majenerali wakuu ambao walikuwa hapa hapo awali wameweza kuondoka, wamesalia tu hapa chini Jenerali Kibochi na mke wake Tabitha. Tabitha ameweza kusifiwa sana kuhusiana na suala lake la kuamsha kikao cha kina mama ambapo kinajulikana kama Military Wives Association of Kenya. Yeye kama kiongozi wake ameweza kufanya mengi kuhusiana na suala la kuhakikisha kwamba familia za wanajeshi ambao ndio msukumo mkubwa wa wanajeshi kazini wanaweza kuangaziwa kwa njia moja au nyingine. Aliweza kuongoza kina mama hawa na kutembelea vikao vingi na kuzungumza na wanafunzi ambao wanasomea katika shule ambazo zinasimamiwa na jeshi la Kenya, na vile vile kukaa na wanajeshi wenyewe ambao wakiondoka wanaelekea mataifa ya kule ughaibuni kutekeleza majukumu yao katika huduma za kuhakikisha kuna usalama katika maeneo hayo. Yeye uketi nao na kusema kwamba kuna umuhimu wa familia ambazo zinasalia humo nchini kuwa ziko sawa, na anateremka sasa jukwani waziri wa ulinzi ambaye ni Aden Duale kuja hapa pia kwa mmoja ambao watakaotoa zawadi kwa jenerali huyu ambaye anastaafu, ambayo ni siku imekuwa ni siku ndefu zaidi kwake, ambayo ilianzia mwendo wa asubuhi hivi ambapo wawili hawa walielekea katika ikulu ya rais ambapo alimuaga rasmi Jenerali Kibochi, huku zawadi hizi zikiingia hapa. Na tunaona ni zawadi ambayo ni ya ala ya muziki anapewa hivi kama njia moja ya kumuaga na kumwambia atakapostaafu basi anaweza kujipa rusha roho hivi na kujinufaisha nafsi yake katika kujiandaa siku za usoni. Sijui kidogo niwache waweze kuzungumza, usikize kwa kiwango kidogo tu wanachokizungumzia. Kwa sasa shughuli hii ni muhimu, manake waziri huyo anampungia mkono wa kwaheri, wawili hao wanacheka na baadhi ya maafisa wakuu katika wizara ya ulinzi wanamuaga jenerali ambaye waliweza kufanya kazi naye mara kadhaa. Hii sasa yeye anaondoka na kujiunga na kikosi cha majenerali ambao wamestaafu. Wengi wao sasa wanashughulikia taifa hili katika majukumu mbalimbali na wengi wanamwangazia Rais William Ruto ikiwa pia yeye atamteua Jenerali Robert Kibochi kuhudumu katika taasisi moja au nyingine kwenye serikali hii yake ya Kenya Kwanza, ambapo wengi ambao walistaafu hapo awali wameweza kupatiwa majukumu katika bodi mbalimbali ya taasisi za kiserikali. Haya tu ni mojawapo ya shughuli nyingi ambazo zinatarajiwa kufanyika hii leo. Baada ya hapa kutakuwa na chakula cha mchana ambacho kitaandaliwa katika mesi ya maafisa wakuu katika jeshi la Kenya kwenye makao makuu ya DOD kule eneo la Kilimani, ambapo jenerali huyu ataweza kuwazungumzia maafisa wakuu katika jeshi la Kenya kwa mara ya mwisho kwa utaarabu, kwa ustaratibu na kuaga, akisema kwamba sasa anaondoka na kumpisha jenerali mwingine aingie mamlakani. Baada ya hapo basi kutakuwa na hafla ile ambayo wengi nchini wanatizamia sana kuiona, ambapo ataweza kuvutwa kwenye kigari kile maalum ambacho amekuwa kikitumia
hapo awali kama mkuu wa majeshi katika jukumu lake la kusimamia jeshi hili la Kenya. Kwa sasa anapokea viti ambavyo wanasema wenyewe ni vya rusha roho, vya kukete wakati wa jioni wawili wao wakistaafu. Na pale mbele naona wawili hao wanapokea baisikeli, kumaanisha kwamba wataendelea shughuli zao za kupima misuli na kupasha misuli yao moto. Katika eneo hili baadhi ya wanajeshi waliweza kusimama na kumpungia mkono jenerali mwenyewe. Amevalia magwanda haya rasmi mara ya mwisho, na wanasema kwamba naona wakizungumza pamoja na waziri Aden Duale, wawili hao wakichekeshana hivi kana kwamba itakuwa ni muda ambao watatumia zawadi hizi katika safari yao ya kuhakikisha kwamba hawalegezi kamba misuli na wanaweza kufanya juhudi zao za kuhakikisha kwamba kila siku wanaendeleza majukumu ambayo walikuwa wanafanya hapo awali, kama vile kuhakikisha kwamba hali yao ya afya ni njema. Na ni hafla ambayo mimi kama mtangazaji nimeweza kutazamia katika miaka hapo awali, ambapo huyu Robert Kibochi alikuwa anapokezwa mamlaka na kumuaga Samson Mwathethe, na inakaa kama ilikuwa ni jana tu, lakini katika muda ambao ameweza kuhudumu ametekeleza mengi zaidi, sio tu ujenzi wa hospitali katika eneo la Isiolo, Eldoret, Kahawa na vile vile katika pwani ya Kenya. Ameweza kujenga kituo maalum cha kuangazia masuala ya afya ya kiakili na kimwili ya maafisa katika jeshi hili la Kenya. Sasa kwa eneo hili likikamilika, wawili hawa wanaondoka, wanaelekea katika jukwaa ambapo inatarajiwa kwamba shughuli nzima ya hotuba kwa kikao ambacho kimeweza kufika hapa siku ya leo itaendelea. Na vile vile hawa wawili wataweza kufanya mengi zaidi, sitoweza kuzungumza zaidi, mengi zaidi tutaweza kukuletea moja kwa moja Frida na kurejesha studio utueleze mengi zaidi katika NTV Adhuhuri kwa sasa. Na asante sana Lile Muhammad, nilikuwa nafurahia sana kusikia yote ambayo unayesema, kwani historia ya masuala kama haya mama kabisa umeyachambua. Na mtazamaji, tukiachana na Lile Muhammad ambaye tutakuwa tunarudi kwake baadaye, ni kwamba wadau wa sekta ya uchukuzi wa majini wako kwenye kongamano